Aha, shemegi vipi? Vipi hiyo vipi? Umshamba yupo? Mshamba gani unamwongelea wewe anaika mundani? Wewe sikiza nikwambie sasa. Huyu mmeo Butua alinipa tenda mchongo wa kubeba tofali kule chini kwenye site. Asa baada ya kumaliza kazi, makubaliano hela yangu namkuta nayo. Nimemaliza kazi, mwanaume nimepigika, nimetoka jasho, nazunguka namtafuta kila kona, pita vijio vyote sijaonana naye, nakuja kukutana naye njiani yuko tulinga mitungi yake. Makubaliano hela yangu vipi? Uliniambia nikimaliza kazi nakuja kuipata. Yeye ananyosha maelezo, hela si imepita kushoto imetokea kulia. Mimi sikumuelewa, nikamwambia mwanangu nataka hela yangu. Nikambeba mkuku kuja nyumbani hapa nichukue chochote cha thamani. Nikaona ni mwanaume mwenzangu, ya nini nifanye hayo yote? Kwa nini simpe thawabu, anaweza akailipa. Akanipa siku 2, leo siku ya 3. Sijamuona ala kumtia machoni. Shemegi mimi nilichokuja kukufanya hapa. Zama ndani kwa wema wako, mtolee chochote cha thamani hapo ndani, au la sivyo nikutie begani, atakukuta geto huyo mmeo. Naona sasa unaanza kuvuka mipaka yako. Huo upumbavu wenu wa kudaiana huko, uje unichie mimi begani na usonini. Na kusema wewe ingia ndani kwangu uchukue vitu. Unajua nimevitoa wapi? Au unajua nimepataje? We kaka wewe. Naomba usije kanipandisha kisukari changu. Maana mimi mwenyewe hapa nipo nishanganyikiwa sana tu. Sijui unanielewa? We kidampa kumbe unijue. Sikiza nikwambie. Mimi mtu wa busara sana. Lakini huko unapoenda tutachafuana roho, tutachafuana siku, tutachafuana hadi mudi. Na kuomba shemegi, ingia ndani nitolee chochote cha samani huko, mimi niondoke zangu, sitaki kelele. Tawatia moto humu. Babu, unajifanya unaweza. Umeona umsali ile uchola. Vuka. Yaani jaribu tu kuvuka. Uone kama sija kutia mwizi, wakaja wakakuchoma moto afu mimi sina hasara yoyote. Nye kumbe amnijui. Sasa sikiza nikwambie. Si umeona umedinda unatishia na majirani zako hao. One time one day mmea atarudi hapa, kuna viungo kwenye mwili wake havipo. Unanijua vizuri kichwa changu, mimi mbovu. Yaani utajutia ili tukio. La sivyo, mwambie aje ajisalimishe mwenyewe. Nikirudi tena hapa moto wangu, petroli lita 1 kibadi cha 100. Nilimwambia vizuri, jasho la mwanaume aliliwi. Sasa mtaelewa, mtaisoma namba. Mshamba wewe. Nenda bwana, usinipandishe kisukari mimi asubuhi. Yeye mikaka mingine kama imerogwa. Yeye nakuja tukaribia tu siku. Niko nataka niende hivi lakini hapana. Au sio? Mwanaume nini kidume? Unatia mimba alafu unaacha mimi nihudumie, maana mimi ndio naofokoa. Unajikuta mwamba au sio? Sasa chogo, au maneno gani sasa kichwa wangu? Mbona mimi mdogo wako namzingatia kila siku? Kwa hiyo ungekuwa unamzingatia sister, mimi ningekusimamisha hapa sasa hivi. Wewe unajikutana ni mwanangu unanichukulia poa kumbe, si ndio? Wewe unijui vizuri mimi Unataka nikuchenchia hapa sasa hivi. Umesikia mwanangu? Hivi vitu vidogo visitugombanishe. Mimi mbona kila siku namzingatia? Yaani hapa kwenye ninapokuambia naenda kuforce. Alafu nikipata michenchi yote mimi namwagia yeye. Labda yeye kama kuna vitu vyake anafanya tofauti. Kwa hiyo mnawasiliana nini, anakwambia uko mamboy na unamhudumia vizuri? Ndio. Sasa sikia mwanangu, nikupe kodi. Ukiendelea hivyo hivyo namchukua yule demo afu namleta pale pale kwa mkeo. Alafu sijali, alafu shega. Tuweza kufanya nikataa. Na mimi nakukataa vile vile, alafu kinyama yani unajua inakausha. Sasa sikia mwanangu chogo. Ukifanya hivyo utakuwa unazingua mwanangu. Wewe endelea kustay naye. Mimi nitakuwa nikiforce mazingira yangu nini nakuja nazingatia. Si unajua wewe mwanangu sana. Oi. Ndio usizingue sasa, tatizo lako unazingua. Wewe muuni wangu nini mnyama, alafu ile si unajua. Sema fresh. Ile mimi sasa hivi sio mwema, wewe wema sina. Yatakabali Ismail. Yatakabali inshallah. Mimi sio mwema, wema sina. Wewe, subiri kwanza. Kuwa na akili timamu. Uweze kunichukia mimi mkuku, wanapeleka sehemu moja, unapeleka wapi? Na moja ndio kufanya nini? Tunaenda wapi? Niambie. Tell Julian, kesho ndio unisikilize. Sasa tega sikio lako hilo na unisikilize kwa makini. Chadi, unatambua mimi ni mwanafunzi. Chadi, mimi ni mjamzito. Hilo swala la kuwa mwanafunzi nalifahamu. Sio mpaka uniambie. Sikiliza. Mimi muda masera sina. Sitaki utani. Alafu utani ambao unaweza kutana kipumbavu. Utani ambao unaweza kumpeleka mtu jela. Sitaki utani wako. Wewe nenda kwenye mambo yako, mimi niache bwana. Na shughuli nyingi za kufanya kumenitoa. Kwa Chadi, mimi nikutoe kote kule nikuletea hapa naanze kutania au? Chadi, mimi namaanisha, Chadi mimi ni mjamzito.
Uko hapo serious na mimba? Ndio nipo serious. Wewe. Hiyo mimba imeingiaje? Yaani umepataje mimba wewe? Wewe si mwanafunzi? Hii si tunasoma sio kwenye ile topic yenu kwamba jinsi ya mzunguko sio unajua kama hapa napata hapa sipata hapa napata hapa sipati. Si unajua hayo mambo wewe? Au unapataje mimba? Imeingiaje hiyo mimba? Sasa tunasoma mimba sijui imeingiaje. Sasa mimi nitajua jamani. Lakini wewe ndio mhusika wa mimba. Sikiliza Deo. Nipo serious. Kwanza mimi sina uwezo kumpa mwanamke mimba. Hiyo mimba sio ya kwangu. Yaani kama una mpango wa kunirushia mimi, kunipa mimi mzigo ni ule ambao sio wa kwangu, niye baba huruma, mimi sipo tayari. Tafuta mwanaume ambaye ni mpumbavu kiasi hiko kumbebesha mzigo ambao sio wa kwake. Sio mimba yangu na siitaki. Na kama ukiendelea kuniteza wale na mimba hizi, nisaketa kuota nyumbani kwangu. Hivi Chadi, maana unaongea wewe unaota. Yaani Chadi leo wewe umeona kuniambia mimi kweli? Wewe sikia wewe, usiletee uchulo mimi. Wewe. Achana na mimi, sio mimba yangu hiyo. Tafuta baba. Chadi wewe. Chadi. Mungu wangu. Afadhali nimefanya kukuona, yaani hivyo nilikuwa na kuwinda kila ninakopita. We mama, unaandaa kodi au una shida gani? Sio kila siku mambo ya kudaiana bwana. Kwani kodi si ushalipa? Mimi sikudai, ila mimi kantu nzima mwenye akili timamu kutaka kunasua mtoto kupata magonjwa makubwa. Yaani yule mwanamke uliokuwa naye, mwanamke nyoka, mwanamke sumu yule akakupa magonjwa wewe. Yaani kila siku kuingiza wanaume wengine. Yaani unapotoka na yeye anaingiza mwingine, akitoka anaingia mwingine. Mara Shabani, mara Hasani, mara Juma. Nikaona huyu mtoto mimi nampenda. Mtoto ana heshima, mtoto ana adabu, nchini hajai kugombana na mtu ovyo. Hivyo nikaona nikwambia utapata ukimwi. We mama, utakuwa unanitaka. Yaani na imani kabisa utakuwa umenielewa. Mtoto koma wewe. Tena ukome aswa. Mimi nikutakewa nini? Yaani unakuwa nao kakutakewa na kupeleka. Mimi nakwambia kama vile kukutoa tu kwenye majanga uje upate ukimwi uanze kutumia dozi. Mwili wako wenyewe huo ukitumia dawa wewe utapona, ukitumia dawa za ukimwi utakufa siku 2. Ndio maana nimefanya kama kukuhurumia. Wewe una utu uzima gani wewe mama? Utu uzima gani wewe? Umbea tu umekujaa kichwani ndio utu uzima, unajiona utu uzima wewe. Halafu nikwambie kitu kimoja, masuala kufuatia familia yangu kwa mama, sawa? Yaani wewe kama una shida labda na kodi, hele imeisha, njoo nidai kodi. Ila familia yangu niachie mimi mwenyewe. Wewe unajua kama je nilimpendea umalaya wake? Wewe unanishawishi kipi labda? Naomba isije kajirudia kabisa hii tabia, sawa mama? Na kuheshimu, leo tutasababisha kabisa nisikuheshimu. Tilipui utahama. Yaani pale utahama. Yaani ile store tilipui utaachia. Bora niweke magunia taa panya. Wafanye kutafuna vitu vya wapangaji, lakini sio kaa wewe. Kwako sihami. Nani na hii yote ni kwamba nivunje rekodi ya kwamba tajiri namba 1 duniani anakaa store. Sio kwamba sina pa kukaa. Nadhani nikwambia mimi na majumba Kariakoo, magorofa yote yanayobebana ni nyumba zangu mimi. Na costa zote zinazoenda Kariakoo wapi Mnazi Mmoja, zote ni za kwangu mimi. Hapo sijai tu kujitangaza, ninastaki wajue. Na hii naomba usiwatangazie watu. Ila kama ukijua mimi ni tajiri. Kwa hiyo naomba mamangu usinifuatilie. Kumbe jeuli Fatikiliza, pale utahama. Yaani kama ujana kwa uchawi, basi kwa serikali, ila pale utahama. Labda sio kwenye mji wangu mie. Nikitelemani. Wadogo, mimi nimekuita hapa na maongezi na wewe. Maana wananikimbia sawa, wanikataa nini, si unajua? Alafu sio kawaida yani. Sawa. Mimi nipo hapa kukusikiliza. Kwa hiyo unaweza tu kaongea. Nimekubali ombi lako. Si ulisema unanipenda? Nimekubalia, ila kwa pateni. Kwa pateni? Masharti. Masharti gani haya? Mwanzo nampenda, moyo wangu kwake unaning'inia.
Light up the beat. Sijajaliwa maneno matamu ila nimejaliwa hisia. Labda ninyi tafadhali. Sasa shoga yangu, kama tulivyoambiwa kwa mganga, hiyo dawa ukaifanyie kazi. Sasa nenda akamchekee. Kesho niambia tena, shoga yangu sijui haijafanya kazi, turudi kwa mganga. Nachotaka mimi turudi kwa mganga, tukamwambia mambo yanaenda hivi. Hivi shoga yangu, unafikiria mimi nitaharibu mama anavyotaka kumkomesha yule bwana? Yaani fanya kama unaona. Nikimwambia osha vyombo, fagia, fanya nini, nipeke bafuni, ni yeye tu. Unadhani naweza kufanya tofauti na mganga alivyosema? Yaani mimi mwenyewe ninatamani kila kitu alichotuambia yule bwana kitokee. Kweli umezamilia. Kwanza akwambia mimi siniambiwe sijui niweke kwenye chai, sijui kwenye chakula cha mchana. Bwana, mimi naenda kuweka paka anapolala. Yaani hata kitoa mguu naweka dawa. Upo mama? Shoga yangu umezidi na wewe. Umeambiwa tu kamweke kwenye chai na maji ya kuoga, ndio mpaka kwenye miguu. Kwani unamwonea huruma ndugu yako au baba yako yule? Ama kumwonea mtu huruma hapa. Yaani kwanza nikimwona tu nasa anchefua akili. Asa subiri dawa yake ipo jikoni. Wewe nenda kafanya hiki ambacho mganga kakuelekeza. Utanipa mrejesho. Fanya kama unaona. Yaani kwanza naona hapa tunapoteza muda. Yaani fanya kama unavyoona ninavyoenda kumvuruga huyo bwana. Haya ngoja na mimi niwahi. Niachie. Diana, hebu tambua upendo wangu mimi kwako. Unajua mimi nakupenda sana. Hivi wewe ni mwanaume gani usiyokataliwa ukaelewa? Mimi si nishakwambia sikupendi, sikuhitaji. Kwa nini unalazimisha? Jamani. Kwa hiyo ukinitazama nina kasoro gani mimi ya kutokuwa na wewe? Tambua Diana, mimi nakupenda sana. Labda nikwambie kitu. Mapenzi sio kasoro. Mapenzi ni hisia. Sijasema kama una kasoro yote. Nimekwambia hivi, sina hisia na wewe. Sikupendi, sikuhitaji. Kuwa muelewa. Jamani, mbona wanaume mjui kukataliwa nyie? Shida ya nini kwani? Kwani huko mtaani hakuna wanawake wengine? Lazima unisumbue kila siku mimi? Nielewe basi sikupendi. Diana, nikwambie tu ukweli. Sio kama hapa mtaani wanawake hakuna. Wanawake wapo wengi, lakini mimi moyo wangu umeelekezea kwako. Labda nirudie tena. Sitakupenda leo, sitakupenda kesho wala kesho kutwa. Nimekwambia hivi, sikupendi, sikuhitaji. Wewe sio type yangu. Kwa hiyo acha kunifuatilia. Ukiendelea kitakachokupata mimi utaona. Hivi mimi nina kasoro gani ya kutokupenda wanawake? Kila mwanamke ninamtongoza. Najiona kama mtu ambaye sina bahati. Umefuata nini hapo? Si nimekufuata wewe mke wangu Lita. Wewe una akili sawa sawa lakini. Unanifuata mimi kwa sababu zipi? Lita, naomba nisikize kwa makini. Nimegundua makosa yangu. Nimejirudi. Kwa hivyo nimekuja kukuomba msamaha. Naomba nisamehe sana mke wangu. Umechelewa kujua. Sina shida na msamaha wako. Tena naomba uondoke. Sikuhitaji. Katika kitu ambacho natakiwa ukijue. Yaani mimi siwezi kuondoka bila wewe. Nakupenda sana Lita. Naomba unisamehe sana. Alafu neno mke wangu futa kwenye kichwa chako. Mimi sio mke wako. Nina mtu wangu. Ananipenda na mpenda. Naomba ujiheshimu. Lita, naomba unisamehe mke wangu. Niko chini ya miguu yako mama. Hivi, una miaka mingapi hatujaonana mimi na wewe? Kimekukuta nini huko mjini? Mpaka unanifuata leo unaniambia nisamehe, sijui nini. Ungejua kosa lako, ungewahi mapema.
Unanielewa eh? Kwa sasa umechelewa, na penzi langu liko moto. Usinipotezee muda na wakati. Baba, naomba urudi ulipotoka. Rita, nakuomba unisamehe sana mke wangu. Nimetambua makosa yangu. Mimi ni binadamu. Nimejua hapa nilipokosea. Naomba unisamehe. Unanielewa Kiswahili? Sikupendi na sikuhitaji. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, usije ukanisumbua. Na nisije nikakuona tena hapa. Usije ukaniharibia bure penzi langu. Unanielewa eh? Sasa jitie mbishi, alafu ukutane na mwanaume mwenzio. Mshenzi bwana.